Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala amma ba'du. Ndugu Waislamu, tukiwa tunakurubia msimu wa Haji, ni vyema kukumbushana mambo muhimu yanayohusiana na ibada hii tukufu, ibada ya Haji. Katika mambo muhimu sana ya kukumbushana kabla kuingia katika ibada ya Haji ni malengo ya Haji, maqasidul Haji. Maqasidul Haji, Haji ina malengo gani? Niposa mtu anapokuwa ameingia kwenye Haji, anafanya zile sha'air za Haji, ibada zile za Haji, akijua yeye ni malengo gani anapaswa kuyatimiza, ni malengo gani anapaswa kuyatilia maanani anapokuwa anatekeleza ile ibada, ili ayakamilishe na ayahakikishe malengo kama yale. Malengo ya Haji yapo kadhaa, na lengo kubwa zaidi katika malengo ya Haji ni at-tauhid lillah subhanahu wa ta'ala wa tarku shirk, ni kutekeleza tauhid, kutekeleza tauhid kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha na kuepukana na kusalimika kutokamana na ashirku billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Jabir radhiyallahu anhu, sahabi huyu mtukufu, ambaye amerawi haji ya Mtume alayhi salatu wasalam yote katika hadithi yake maarufu ndefu iliyo katika Sahih Muslim na vitabu vinginevyo vya hadith. Asema fa ahalla an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bitawhid. Kianza Mtume alayhi salatu wasalam ibada yake, asema Jabir, fa ahalla ay rafa'a sawtahu bitawhid, akanyanyua sauti yake na kutangaza tangazo hili la at-tauhid. Na ni gani? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak, labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam ibada hii ni kianza tu, akaanza na tangazo hili ili kujitanabahisha, ili Haji apate kujitanabahisha jambo hili, kwa hili ndio lengo kubwa kutoka na mwanzo liwe lipo maanani na liko katika taswira yake, kuwa yeye anamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada hii, na jambo kubwa fa alihakikisha ni jambo la at-tauhid, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika wa chochote. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma pia vile hadithi yake ikiwa katika Sahih Muslim, asema kana al-mushrikuna yuhilluna bishirk, washirikina walikuwa wakinyanyua sauti zao katika ibada ile ya Haji kutangaza ushirikina. Walikuwa wakisema nini? Yaqulun labbaika la sharika laka illa sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak. Wamuitikia Allah subhanahu wa ta'ala wakimwambia huna mshirika isipokuwa. Kwa hivyo wanamkanushia ushirika kiujumla, lakini wanamshirikisha kwenye mambo fulani, isipokuwa mshirika ambaye kwamba wewe Allah wamiliki yeye na alichokimiliki mshirika yule. Kwa hivyo wakawa wanafanya ushirikina kwenye hili jambo. Asema Abdullah ibn Abbas, akawa Mtume alayhi salatu wassalam wanapokuwa wanasema labbaika la sharika lak, Mtume alikiwaambia wailakum qad ole wenu, komeni hapo, yani msiengeze hilo linalofuatia. Wakawa hawasikii, wanasema illa sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak. Kwa hivyo tunaona washirikina walikuwa wakifanya ibada hii, lakini wakiitangazia ushirikina ndani yake. Ukaja Uislamu ukaleta kutangaza tauhid katika ibada kama hii, kuonesha kwa kuwa hii ibada imekuja kuondosha ushirikina na kuleta jambo la nini? La tauhid. Labbaika la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Likawa hilo linasisitizwa mara mbili, mwanzo wa talbia na mwisho wa talbia, kwa Allah hana mshirika, ili kuondosha lile ambalo lilikuwa likifanywa kabla Uislamu la kutangaza ushirikina kwenye ibada ya Haji. Hivyo wewe ulikuwa na nia kutekeleza Haji, ujue Haji ni ibada ya kutangaza tauhid, na ilikuja kuondosha ushirikina katika haya maisha ya hunu ulimwengu. Walikuwa wakiishi hapa, walikuwa wakitangaza jambo la ushirikina. Jambo lingine lenye kututambahisha jambo hili, angalia katika talbia yenyewe, neno la sharika lak ambalo kwamba linakanusha ushirika na kutangaza tauhid. Hili neno la sharika lak limekariri mara ngapi? Mara mbili. Mara ya kwanza baada ya neno labbaik, labbaika
labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika lak. Labbaika istijaba, yani umuitikia Allah tabaraka wa taala. Amekuita uje kutekeleza ibada ya haji, unamuitikia Allah subhanahu wa ta'ala, kisha baada ya kumuitikia unamwambia katika huku kukuitikia mimi basi huna mshirika na kuitikia wewe peke yako. Hivi ndio ibada ya haji inatufundisha kuwa wewe unapokuwa umekuja haji ujue umemuitikia Allah na ukamtangazia Allah, ukamwahidi kuwa katika kukuitikia huku hauna mshirika wewe, si kushirikisha na chochote. Kwa hivyo unapokuja haji, unapokuwa Makkah, unapokuwa kwenye tawaf, unapokuwa unapita kwenye Hajri Ismail, sawa kwenye maqamu Ibrahim, unapokuwa Mina, unapokuwa Arafa, Muzdalifa, Ramyul Jamarat, unaporudi Mina, unapokuja ziara Madina, unapokuwa katika kabri ya Mtume, unapokuwa katika shuhada Uhud, unapozuru Baqi', katika ile safari yako yote ukumbuke umemtangazia Allah, akamwambia na kuitikia katika safari hii na huna mshirika, si kushirikisha na chochote katika kuitikia. Ujue umemuitikia Allah kuja peke yake, moyo wako ufunge na yeye peke yake. Unapomwomba moyo wako uelekee kwake peke yake. Yote unayoyafanya ujue ni kwa ajili ya Allah peke yake, si nabii, si mja mwema, si shahidi, si wali, si yoyote mwingine. Labbaika la sharika lak. Na hivi ndivyo haji inatufundisha. Ukitoka hapa ujue katika mwito yote ile ya Allah alikuita, kusali, kufunga na mingineyo yote, basi ujue wewe umuitikia Allah, na katika kumuitikia kwake la sharika la. Hivi ndio ibada ya haji inatulelea. Jambo hili ufaidike nalo mpaka ukirudi. Hii talbiya, hili jambo la sharika lak, hili neno limekariri mara ya pili, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ikarudi tena kuwa katika kumuitikia kule mwanzo hana mshirika, na huku sasa mwisho akwambia ujue sifa njema zote na ukamilifu wote ni wa Allah. Ndio alhamd, maana alhamd. Wa ni'ma zote unazoneemeka nazo wewe zatoka kwa Allah peke yake. Wal mulk, ufalme wote yeye Allah ndio alimiliki peke yake. Sasa unapokuwa unatangaza hili kisha ukasema hauna mshirika kwenye yote haya, huweje mtu aelekee kwa mwingine si kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Unamuomba asimiliki na anayemiliki ni Allah peke yake. Unamshukuru kwa ibada zile na qurubat zile unazozipeleka yule ambaye kwamba hamiliki hamdi wala hajakuneemesha. Kwa hivyo unafaa haya maana katika haji yako yote na katika maisha yako yote. Ukitoka ujue innal hamda wan ni'mata wal mulk, haya matatu yote ni ya Allah, la sharika la, hana mshirika kwenye haya. Kwa hivyo unapokuwa unafanya ibada hii ni shukrani. Unamshukuru nani? Yule ambaye kwamba aliyemiliki sifatul kamal na aliyekuneemesha. Unapoomba ujue unafaa muombe nani? Yule aliyemiliki, na umetangaza ukasema mulku wote ni wa Allah, tena ukasema hana mshirika kwenye hilo. Kwa hivyo hivi ndivyo haji inatulelea katika jambo kama hili. Unapokuja haji ujue unapoiraddid hii talbiya si maneno yanayotoka hivi hivi, yana maana adhima, yawe yakipita kwenye moyo wako na uwe ukiyahisi maana kama yale. Ukitoka katika ibada ile, maana talbiya unaileta kwenye ibada yako yote ya haji mpaka mwisho, ili haya maana yanakuwa kwenye moyo wako, unayahisi moyo wako, unahisi uhai wa haya maneno. Ukitoka pale umeleleka kiasi kikubwa sana cha kufululiza katika maisha yako. Insha Allah katika halaka inayokuja tutaangalia lengo lingine katika malengo ya haji. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yanfa'ana bihadha wa an yuwaffiqana lilhajj almabrur, na wale watu waliofikiwa Allah wasahilishie, na wale ambao kwamba bado Allah awafungulie njia na awasahilishie. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.